Nyinyi ambao mko shule, bila maombi hamutaweza wana youth. Nyinyi ambao mmemaliza form 4 mko nje ya shule, mnahitaji kwenda college ama kupata kazi. Sio rahisi bila maombi. Na mimi nataka wenye ambao hawako shule wanahitaji kazi, wamesomea course fulani bado hawajapata mahali wa kuweka hiyo kazi ndio wafanyise course zao kazi. Nataka tuombe wengine wanapofungua shule, wengine nao wawe kwa biashara. Hallelujah. Ndiposa ya Mungu uonekane. Stand up where you are now. Simameni juu na mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtatendewa mambo mazuri. Na pia mtatendewa mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wanalika wazuri. Na mimi nataka muombe. Dada, nataka muombe. Hicho kitu hauna uombe mpaka Mungu apeane. Haleluya. Hiyo school fees wakati mwingine ukifungua shule huanga ina vita kupatikana. Hiyo vita sitaki tena. Haleluya. I want you to go before the Lord now. And nimesema 1 hour. Haleluya. Na mimi sababu niko na saa pale naiona. Naona ni saa ngapi? Naona ni saa ni saa ngapi Joshua? Joshua ni saa ngapi? Naona ni saa ngapi? Ako ni saa ngapi? Saa 5:06. Kwa hivyo saa 5:06 ni kusema ya kwamba unaomba 54 good minutes. 54 good minutes. Haleluya. Ukuwa mwana youth, nataka mjue. Najua mnahubiri yangu, mnaongereshagwa. Hiyo yote lakini maombi najua mko chini. Na kutokana lazima muamuke. Wengine hapa wanasubiriwa na mapepo shule. Mapepo inakusubuaji wewe na una wewe na ni mtu wa Mungu. Ni sababu kufuga ni shida kula na kuna na kunywa. Mnakula tu cha. Kwanza huu muda nimejua mmekula sana kutoka shule ifugwe. Chapo, chipo. Hata wengine hapa wanaudhi mili yenye mko nayo sio yenu. Naona wengine hapa mili mko nayo sio yenu. Hii ni mili ya kukula chipo, chapo. Bajia, hizo zingine ni nini? Hizo vitu zinazuia mpaka zina block mifereji ya masomo. Unakuta Emmanuel chati kama hii wewe mtu akona uwezo wa kupata hii. Grade hii. Hata D hapa. We. Hii kanisa iko na jua unafaa kuletea mzazi wako B+. Kienda KCSE umejirekebisha mpaka una mzazi anashinda umefanya nini uko na hii. Yeni, mimi unaonaga hapa shuleni siku wa hivyo hivyo munafikiria. I was a head boy. Munadhani head boy ni mtu raisi. Yeah? Joshua, I was a head boy somewhere. Yeni. Yeah, sahi mimi nikona diploma ya mambo mpaka ya Mungu. I have a diploma ya hii mambo ya Mungu. Na hiyo kofia wengine wengine hapa aliona nikivalishwa. Mimi kama mimi natilia masomo manani na ninaipenda. Na huwa nataka watu wapite. Ah, wewe ni nani kama mwanaudhi tuletee hiyo grade ya chini sana ni sababu ya kutooba. Hiyo mifereji yako lazima tuifungue yenye inafaa kusikia masomo, yenye inateremkanga biology, yenye inatiririshaga nini? Chemistry, mahesabu, Kiingereza, whatever hiyo yote. Na ndiposa wengine hapa mkienda kufanya mtihani wa form 4. Mimi nataka mupite. Bwana asifiwe. Mupite sababu Mungu achakosa kupeana pesa ya university. Hallelujah. Na ndiposa ema Mungu onekane. Nataka mkienda mbele ya Mungu nimesema utoke ule mlango na sababu ule mlango. Otherwise ukisikia miguu yako haitaki kusimama tena ukae chini ama urare hapo. Tarara tu hapo kwa furo. Tarara tu hapo. Ulilia Mungu wako kabisa. Ilia mzazi wako, muitanie kwa Mungu. Bwana asifiwe. Omba chochote kile unasikia kwamba unahitaji kuenda shule. Haleluya. Wengine shule zao wanajua siko na mashida, mpaka wengine hapa ninajua ya kwamba wanaomba sana venye watahamizwa hizo mashule. Kwanza omba. Pray first. Hakuna shule hautakuta wanafunzi kama wewe. Bwana asifiwe. Utahisi kukuta wanafunzi watu tu na walimu tu, wanaume na wamama. So, tukierekderea, ema Mungu utaonekana. So, go before the Lord now and pray. Anzeni na mutabalikiwa. Taka kila mtu kwa, na mtu waope, asinja, mtu wazijamazi ati ya naopa. Mtu waope na mudomo. Hallelujah. Na tutabalikiwa. Kila mtu kona yake, kila mtu kona yake. Labda kuwe na sababu. Na sitaki ukae chini, sitaki ukae chini. Nani na kuambi uendee kiti?
Hakuna kuendea kiti Joshua. Ukiwa hapa utebe. Na staki wewe, staki ukae chini kwa mapema hivyo. Dada, staki, nataka utebe kama mimi. Si mimi ninatembea. Staki ukungwe, staki ukalie kiti mapema. Hivyo yeni, kama ni kufunga shuka hivyo funga. Haleluya. Lakini staki ukae chini, waboi. I don't want you to sit down anymore. I want you to stand up and pray now. Mwenye hapa anajua kuomba na lugha ya biguni au pendayo kabisa. Mwenye hachi hapa na Kiswahili ama Kikuyu ama ile lugha atawezeza, lakini hiyo lugha lazima ku access. Bwana asifiwe. Rama shakara baganda. Go before the Lord now. Go before the Lord. All of you youth, go before the Lord. I want you to pray. I want you to pray. Prayers are so important in your lives. Maombi ni ya muhimu sana kwenu. Omba sana. Nimesema lazima utaomba. Lazima utasimama kwa hii church hizo muda yote. Lazima ukichoka pengine uketi chini. Rama shakara baganda. Wewe ni Mungu mkuu Jehova. Hakuna kama wewe Bwana. Jehova unatupenda kama wanaume Jehova Jire. Mwokozi unatujali. Uri maganda. Unapenda wanaume ambao umetupia kama shina la imani na breakthrough kwa sura ministry. Jehova ni pali wametoka. Jehova ni pali wanaelekea. Ninakushukuru Mungu wetu. Ninakuinua Mungu. Wewe ni kimbilio Jehova. Wewe ni tegemeo. Rima shakara maganda. Wamekuwa ni kweli wakihumbiriwa. Wamekuwa kiongelezwa na mapasa wao. Mpaka wazazi Jehova. Na kimefika wakati lazima waombe. Jehova Jire. Wawezeze Jehova Jire. Watie nguvu Bwana. Wema wako uwe juu yao. Rima shakara maganda. Rima buzi karima gandu. Rima shakara magandiri shakatanda rabu. Rima shakara maganda. Rima shakara maganda. Rashandara bagandiri shakatandarabu. Rima shikiribu zikarababuria. Rashandara bagandi shindiribu ganda. Rishandara bagandiri shandaraba. Rima shandara baganda. Wewe mwanaudhi ya bauna jo kuoba na yorga ya biguni. Oba na yo Jehova atakusikia sana. Na atakubaliki zaidi. Wewe bauje ya kseza. Rima shaka oba venye utawezezo kwa wakati huu. Rama shaka. Rima shikurubu ganda, rima shakaraba ganda, rima shakurubu zikarababu. Hapa unajua kilili yako haikuwa jema vile. Ulikuwa na kilili jema ukijia form 1, form 2, kaharibikia form 3. Sali kwa form 4, ama unaikia form 4. Rima shakaraba ganda, rima shikurubu zaya, rikuria zika, rikuria zaya. Pea kwa mpo form 3, unatarajia kuikia form 4. Akaria you are greater. Akaria you are greater. And pray for later. Rina shikiribu zaya. Rina shakurubu zikarabaganda. Rima shakarabaganda. Nimesema uko form 4 naelewa kilili yako vyema. Wewe uko form 3 unazidi kujielewa. Kabla uingie form 4 jagarie. Mtu wa Mungu omba sana. There is God in heaven. Rima shakarabaganda. Rima zakurubu zikarubu zaya. Rikuria zika tandarabu. Rashandaraba ganda shandarabu. Rashandaraba ganda shandarabu. Rashandaraba ganda. Rashandarabu zikaraba gandu. Rishendiribu gande shendiribu. Rashandarabu. Rashandaraba ganda. Rashandarabu. Rashandarabu zikaraba uriya. Rishendiribu ganda. Rishendiribu zikarima gandu. Rishendiribu zikarima ganda. Rishendiribu rama shakarima uriya. Rima shakarabu zikarima uriya. Rima shakarima ganda. Rima shakurubu zikarima uriya. Rashandarabu ganda. Rashandarabu shikarima uriya. Rima shikarima ganda. Ramba shaka, rambu shikarababuria, ramba shakarababu, ramba shakarababuria, rima shikarababu, rashandaraba ganda shindiribu, rashandarabu ganda, rashandarabu zikarababuria, rishindiribu shikarababuria, rishindiriba gandu, rishindiriba zakarima ganda. Rima shakarabagandu, rashandarabagandiri shakatandarabu, rashandarabagandara shikatandu, rama shakarabagandarabagandarabagandi, rashandarabaganda,
Rashandarava, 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 Ganda Shandarabu, Rashandarabu, Ganda Shandarabu, Rashandarava, Ganda Shandarabu, Rashandarabu, Zikarabuya, Rishindaribu, Ganda Shindaribu, Rashandarava, Ganda, Rashandarabu, Zikarabuya, Rashandaribu, Ganda, Rashandarabu, Zikarabuya, Rashindaribu, Ganda, Rishindaribu, Ganda, Shindaribu, Rama Shakarabuya, Rima Shikarabu, Rama Shakarabuya, Gai, Rakanda Shikarakanda Zaya, Rikuria Zikari Babu, Rabu Shikarabaganda, Rikundu Zikatendribu Zaya, Rishandarabaganda Shindribu, Rashandarabaganda, Rishindribu Zikarabuya, Rikuria Zikatanda Zikatanda, Rabba Shakarabuya, Rabba Shakarabuya, Rima Shakari Magandu, Rima Shakarabaganda, Rima Shakurubu Zikarabuya, Rima Shakurubu Zika, Rabba Shakarabuya, Rima Gandu Shikari Baburya, Rabba Shikurubu Zika, Rabba Shakarabaganda Shakarabu, Rabba Shikarabuya, Rama Shakarabuya, Rama Shakarababu, Rama Shakarababuya, Rama Shaka, Rama Shakarababuya, Rama Shakarabaganda, Rama Shakarabuya, Rama Shakurubu Zikarubu Zaya, Rikuria Zika Tandarabu Zikarabuya, Rashandarabu Ganda, Rishindribu Zikarababuya, Rashandaraba Ganda Shindribu, Rashandaraba Ganda Shindribu, Rashandaraba Ganda Shindribu, Laganda Shikarababuya, Raganda Shikaraba Gandurushaka Tandarabu, Raganda Shikarababuya, Raganda Shikarabaganda, Rikuria Zikarikuria Zakarabaganda, Rashandarabaganda Shindiribuganda, Rikuria Zikatanda Zikatende Zikatanda, Rima Shakurubu Zikarubu Zaya, Razandarabaganda Shindiribu Zika, Rashandarabaganda Shindiribu, Rashandarabaganda Shandaraba, Rashandarava Ganda Shindribu, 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 Rashandariva Zakarababuya, Rashandarava Ganda Shikarabuya, Rashandarava Zikarabuya, Rashandarava Ganda Shindribu, Rashandarava Ganda Shindribu, Rashandarava Ganda Shindribu, Rashandarava Ganda Shindribu, Rashandariva Shakarabuya, Rabba Shakarabuya, Rama Shikurubu Zika, Rama Shakurubu Zika, Rima Zakarabuya, Rama Shakarabu, Rama Shakarabuya, Rama Shakarabuya, Rama Shakarabuya, Rama Shakarabu Zikarabuya, Rapu Shikatandarabu Zikarabuya, Rishindaribu Zikarizindaribu, Rashandarava Ganda Shandarabuya, Rishindaribu Zikaribuya, Rishindaribu Zikaribu, Rama Shakarabuya, Rama Shakarabuya, Rima Zakarava Zikarabuya, O Master Jehovah Rishantarava, Rina Shikarima Ganda Shindarabu, Rashandarava.
Shakari magandu, rima shakara magandu, rishakatandarabu, rashandara baganda shandarabu, rashandara baburia, chochote inahitaji kinatoka na gana maombi, sukuru viswa inatoka kwa maombi, amani ni barikweni tukana na maombi, wokovu wa baba zenu tukana na maombi, wokovu wa kila kitu tukana na maombi, rima shakari maganda, rima shakari maganda, rima shikari maburia, Ribabu zikari babu ganda shikara maganda rubu zikarubu zakari magandi rekuria zikatanda zikatindi la shandara maganda risondurubu ganda shandarabu ra shandara maganda shindiribu ra shandara maganda shindiribaburia o Jehova unaweza o unaweza Bwana kuna kama wewe. Ah, you are capable of being the Lord Jehovah. In one of you is the life of Jehovah. Rima ganda shikari baburia.
Kuna gredi zingine huwa wanapata isizo zao. Katika masomo wazazi wanajitahidi yao yote. Huwa wanajituma kujituma. Lakini gredi zenye watoto huwa wanapata wakati mwingine ni discouraging. Sio kupenda kwao Jehova. Ni sababu wakati mwingine maombi huwa chini kwao. Wakati wanakuwa wasikilize Bwana. Kwa ajili ya masomo yao, kwa ajili ya mama zao, kwa ajili ya wazazi yao wajire, yote machozi wamekuwa nao maishani. Haukadiri nao maishani mwa Jehova, ukawaonekanie, yote amekuwa na shida mwilini mwake, ama ufalme mbaya, ama dhambi mwilini mwake, ama ubaya wote ule Jehova, naomba ya kwamba ukamuondolee mchana wa leo. Ni sababu ya Mungu wa ajabu, ikia ndani ya maisha na wewe Jehova. Ukatele mambo mema, rima shakari maganda, rima muzikari maburia, rima shakara maganda, shikara maburia, uri maganda, uri mazikari maburia, uri mazakari maganda, shikara maburia, uri mazikari mazakara maganda, uri mazakara magandiri shakakanda rabu, rapa shakara maburia, rapa shakara maganda, shikara maburia, uri maganda, shikara maburia, rima ganda, shikara maburia, rapa shakara maburia, rima shakara maburia, rapa shakara maburia, rama shakara maburia. Kuna mwana mwingine hapa hayuko shule. Hayuko shule hata kosi amesafanya. Ako na kosi ndani yake. Uri maganda, huyo naye itize kazi. Itize kazi mashani mwake. Mungu ampe njia ya kuelekea kwenye taelekea. Uri mashakari maganda. Uri maganda. Uri mazakari mazakuru mzaya. Rikunduzaka. Rima shikari maburia. Rima shakara maburia. Rabu shikara buzaya. Rakuria zikara kuria zaka. Randa zakara na zikara na luzaya. Rama shakari maganda. We mwanaudhi mwenye unitaji kazi. Lazima uitize kazi. Hama uko na kosi mefanya. Hida ni ya kitari. Hida ni kosi ya baoni ya mambo. Hana hair and beauty. Hiyo kozi imefanya maisha ni mwako. We unaijua ulifanya na ukaimalizia vyema. Continue praying. Yabo munaomba muombe kabisa. Rima shakari maganda. Lama shakara baburia. Lama shakara babu. Lama shakurubu zikarubu zaya. Rikundu zikatindi zikatanda. Rikundu zikatanda zikatindi zikatanda. Lama shakara baburia. Lama shakara babu zikara baburia. Nimesema wanaudhi huwa muna hubiri wa huwa muna ongerezo hadi shuleni. Huwa munapewa masemina. Kuna nyingi katika ulimwengu, lakini maombi yenu wakati mwingine iko chini. Kuomba ni lazima mkubali kuomba. Kuongereshwa kuna pati yake maishani. Kupewa semina kuna pati yake. Kuhubiriwa hiyo yote hata kukemewa na kuwa wandi in live, hiyo yote kuna pati ya hiyo. Lakini pia kuna pati ya maombi maishani. Kuna mahali lazima utaomba. Kuna mahali lazima utaomba mtu wa Mungu. Kuna mahali lazima utaomba ukurana. Lazima utaomba kuwa msichana. Rama shakari maganda. Rama shakara maganda. Rama shakara baburia. Lama shakara muzikara baburia. Lama shakara babuzikara baburia. Lama shakara baburia. Rama shakara babuzikara baburia. Rima zako tunduru muzika. Rama shaka tandarabu. Wengine nasikianga wanagukaga ati wakiwa shule. Kuna wanafunzi wanagukaga shule. Bila mtu kujikoa, bila mtu kuguswa na mtu ama kusukumwa. Kuna ati mtu wanaguka.
Hiyo ni ufalme mbaya, keme yoshinda ndani ya maisha yako, keme yoshinda, keme yoshinda. Mwana yudhio, teule ya bana juwaka kiwa shuleni, kuna mambo ina mkuta ishi ya kawaida, keme yoshinda. Hara maganda, huri maganda, huri bazakari magandu, huri bazakiri buzaya, ria zandara maganda shandiribu, ria zandara maganda ria zindiribu.